Luca Nemoña. Tumefika hapo. Biblia inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Tusome na Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Baba mwema, asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu, kufanusha maneno yako kuatia nuru, ndivyo ulivyosema. Asante kwa Roho yako Mtakatifu aliyeko hapa sasa kutusaidia, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Biblia inaeleza namna gani Yesu alivyoongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani jangwani. Maneno haya yanastaajabisha sana. Kuna mtu mmoja alisoma hakuelewa, ikabidi anifuate. Akaniambia, Bishop, nimesoma hii Mathayo 4 sijaelewa. Na ni mtu ambaye ni Mkristo wa miaka na miaka. Akaniambia, sijaelewa, naomba nisaidie. Miaka yote nasoma hili andiko lakini nashindwa kuelewa. Akanambia Mathayo 4:1. Ni nini ambacho kilimstaajabisha? Ni hiki kwamba Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Yaani akawa anajiuliza, roho huyu ni roho gani ambaye amemchukua Yesu anampandisha kwenda nyikani ili akajaribiwe? Sasa swali likawa, roho huyu ni roho wa namna gani? Akawa amekosa majibu, akawa anahitaji sasa apate majibu kutoka kwangu. Nikamuuliza swali, nikamwambia, hiyo roho wapo imeandikwaje? Akasema, imeandikwa kwa kuanza na herufi kubwa. Nikamwambia, huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa kiasi kikubwa, unaposoma Agano Jipya, Roho Mtakatifu ameandikwa kwa herufi inayoanza kubwa. Kuna utofauti kidogo na Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya mara nyingi imeandikwa hivyo. Nikamwambia, ni Roho Mtakatifu kabisa. Sasa ajabu iko hapi. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Watu hawa walikuwepo mbinguni tangu kabla hata chochote hawajakiumba. Wapo tangu zamani. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Yesu anazaliwa kama mwanadamu ambaye ndiye Mungu Mwana, alafu mwenzie kabisa ambaye walikuwepo mbinguni tangu zamani, tangu na tangu, wakiishi pamoja, wakishiriki uungu pamoja, anamchukua anampeleka nyikani ili akajaribiwe.
anaambia twende nyikani ukajaribiwe, twende ukajaribiwe. Mwenzie, mwenzie kabisa, mwenzie kabisa. Okay, tumtazame sasa Yesu. Yesu hakupelekwa jangwani ili akafunge. Sawa sawa. Yesu hakuongozwa kwenda jangwani ili akafunge. Aliongozwa jangwani ili akajaribiwe. Hakuna aliyemwambia Yesu afunge. Vitabu vyote, Mathayo na Luka tulivyosoma, vyote vinaonyesha kwamba Yesu alipoongozwa kwenda jangwani ilikuwa ni lengo la kujaribiwa. Hakuambiwa na mtu afunge. Ina maana kufunga alijiongeza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye aliyeamua kufunga. Ina maana alikuwa ana uwezo wa kwenda kule na chakula, uwezo huo alikuwa nao. Lakini akaamua kufunga. Roho Mtakatifu hakumwambia afunge. Roho Mtakatifu akumuongoza afunge. Alimuongoza akajaribiwe. Yesu akaamua kujiongezea na mzigo mwingine, akafunga. Maana yake ni nini? Kufunga ni maamuzi ambayo usisubiri Roho Mtakatifu akwambie ufunge. Kufunga ni maamuzi binafsi. Roho wa Mungu anaweza kukuongoza ukajaribiwe, lakini asikwambie ufunge, asikwambie ufunge. Kufunga ni maamuzi yako wewe kama wewe. Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Yesu asingefunga, alikuwa na asilimia chache za kushinda yale majaribu. Asingefunga. Shetani huwa hachezi mchezo usioeleweka. Ndio maana maandiko yanamuita mwelevu. Mwelevu, mtu wa hila, mjanja, mtu wa mbinu. Huwa hachezi mchezo ambao hauelewekeki. Shetani asingemjaribu Yesu ikiwa kusingekuwa na asilimia za Yesu kushindwa. Shetani anapokuja kukujaribu haji kwa kubahatisha. Akija, anakuja akiwa ana uhakika kwamba naweza kumpata. Ndio maana huwa akati tamaa mapema. Huwa hatendi mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo anapokujia, anakuja akiwa ana uhakika kwa kukupata. Ikitokea ameshindwa, anabadilisha mbinu. Shetani hatoacha kukujaribu mpaka siku unamaliza kazi, unazikwa. Ndio itakuwa mwisho.
kujaribiwa na adui. Kwa nini? Ana uhakika kwamba huyu mtu ninavyomfuatilia naweza kumpata. Naweza kumpata. Huwa hatezi mchezo wa kubahatisha. Anakuja akiwa na uhakika nampata huyu. Na ikitokea hajakupata, anabadilisha mbinu. Sio anakata tamaa. Anabadilisha mbinu. Anakujia kwa staili mpya. Kuna maandiko fulani hapo mbele. Siku nilipoyasoma niliyashangaa kidogo. Mathayo 4:11. Maandiko yanasema hivi: kisha ibilisi akamwacha. Natazama wakaja malaika wakamtumikia. Turudi na kwenye Luka sasa. Turudi kwenye Luka. Turudi kwenye Luka. Nne pale pale. Kuna kitu cha kutazama hapo. Nne kumi na tatu. Basi alipomaliza kila jaribu, ibilisi akamwacha, akaenda zake kwa muda. Kwa muda. Ina maana alikwenda kubadilisha mbinu. Alipo akasema nitarudi tena. Kwa hiyo ikiwa Yesu aliamua kufunga yeye mwenyewe, hakuambiwa afunge, hakuongozwa afunge, yeye mwenyewe binafsi. Akaamua afunge. Kwa hiyo kufunga sio mpaka uambiwe, sio mpaka Roho wa Mungu aseme funga, wala hatosema. Hatosema, atanyamaza tu, kwa sababu kufunga ni miongoni mwa wajibu wa Kristo. Kufunga ni wajibu wako. Kufunga, Yesu alikuwa binadamu 100%, ilikuwa ni wajibu wake kufunga. Na asingefunga alikuwa na 100% za kushindwa. Zilikuwepo kabisa, zilikuwepo, lakini kwa kuwa alifunga akashinda. Akashinda. Kwa hiyo si tu maombi haya tulionayo ya mwezi wa kwanza, mwaka huu wote, usisubiri mchungaji aseme tufunge, usisubiri Roho Mtakatifu akwambie funga, usisubiri ulaye wote unaambiwa funga, funga, funga. Hapana. Usisubiri. Fanya maamuzi yako binafsi ya kufunga. Tenga siku zako za kufunga. Hata kama hujasikia ndani yako chochote. Hujasikia Roho wa Mungu, papa hajatangaza wala kanisa hajatangaza, wewe funga, wewe kama wewe, kwa sababu kuna majaribu yako mbele. Pasipo kufunga hatuwezi kushinda.